Polisi walilazimika kurusha vitoa machozi wakati wa mkutano wa kampeni za naibu rais katika uwanja wa Jacaranda hapa Nairobi ili kuwatimua vijana waliotatiza mkutano huo. Naam, kampeni hizi zililazimika kukatizwa kwa muda huku polisi wakiwatawanya vijana hao. Naam, hata hivyo naibu rais William Ruto aliendelea na siasa zake za kupigia debe mchakato wa hasla kama Kazogunga anavyoarifu. Sheni kwa mkono wa mtishiki. Adhuhuri ya leo katika uwanja wa Jacaranda, eneo bunge la Embakasi Mashariki, kampeni za naibu rais William Ruto zilizoanza maeneo ya pipeline mapema zilikumbwa na fujo si haba. DJ hatupangui ngwi. Inadaiwa kuwa vijana wanaompinga naibu rais walifika hapa kuzua vurumai kabla ya polisi kufika na kulipua vitoa machozi ili kuwatawanya vijana hao. Vita ya mawe, vitisho, vitisho ambayo unajaribu kuniletea mimi. My friend, mimi sijanunua fear from anybody. Embakasi tumekubaliana. Hata hivyo, vurugu hizo hazikumtia kiwewe naibu rais kuendelea na kampeni zake za kusaka kura na kuuza sera za chama chake cha UDA, huku akipigia debe siasa za hasla na miradi ya maendeleo iliyofanywa na serikali ya Jubilee. Tumejenga barabara kilomita 150 mpya hapa Nairobi, zikiwemo barabara za hapa Islands. Mimi ninajua ya kwamba bado tuko na deni ya watu wa Nairobi ya mambo ya barabara na mambo ya maji na mambo ya sewage system. Embakasi! Huku hayo ya kijiri, viongozi walio mrengo wa naibu rais William Ruto huko kaunti ya Trans Nzoia pia walikuwa na kibarua kigumu cha kufanya mkutano waliokuwa wamepania katika eneo la Ndura Nature Park. They are stopping any leader allied to the deputy president from talking to the people. But people are very enlightened. People are very informed. Even if we don't talk to these people they are stopping us from talking to today, they already know what you wanted to tell them. That is determined to stifle democracy. That is determined to continue abusing human rights. Freedom of expression. Mkutano huo uliokuwa na wabunge Rigathi Gachagua, Kimani Ngunjiri, Alice Wahome na Jane Kihara ulizuiliwa na kundi moja mjini Kitale. Ila hilo halikuwazuia kuendelea, japo walijaribu kukutana tena katika mkahawa mmoja huko Kibomet. Tayari polisi walikuwa wameweka vizuizi vya kuingia mkahawani humo. Kamanda wa polisi James Odera akisisitiza kwamba viongozi hao hawakuwa wamechukua kibali cha kufanya mkutano huo. So hata umeona nimeongea na mheshimiwa Ngujiri na amekubali kuwa the next time wataandika barua na mkutano yao itaenda bila wasiwasi. So hakukuwa na maneno mengine. Hao ni watu yetu, wote ni wananchi wa Kenya na tunawapenda. Na sheria tukifuata sheria vile sasa wamekubali kufuata sheria. Mwaona hata hapa kuku hayajakuja kuwa na vita yote. Kazogunga, runinga ya Citizen.